Ikitokea hivyo kitu yapo, sisi Wazanzibar, wao Watanganyika, wakumbuke kwamba muungano ndio unaowafanya wanasema sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Nje ya muungano hawezi kusema hivyo. Nje ya muungano hakuna Wazanzibari. Nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa nakula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari. Kuna Wapemba, kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo, mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara. Hamtakaa salama. Hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile moja. Mkawaita wale wao na hao sisi. Dhambi ile haishi hapo. Ndio historia ilivyo. Ni sheria ya historia, sio sheria ya Mwalimu Nyerere. Huwezi kufanya ubaguzi wa namna hiyo halafu dhambi ile ikuache hapo. Hapana, itakuandama. Namalizia hilo. Nalolisema kwa Wazanzibari, nalisema kwa Watanganyika. Zanzibar wanaweza wakajitenga. Wanaweza wakajitenga hivi kwa ujinga, kwa ulevi, kwa ujinga, hasa ujinga wa viongozi wao. Wanaweza wakajitenga. Wanaweza wakajitenga hivi. Na Watanganyika wakabaki wameduaa tu. Wazanzibari hao